mimi miongoni mwa watu wanaoamini kwamba kombe la Afrika liko karibu sana sana. Na ulishawahi kusema na kumbuka. Yeah, na nilienda mbali zaidi nikasema sioni miaka mitatu. Uone miaka mitatu. Yeah. Yaani ndani ya miaka mitatu ijayo naliona kombe la Afrika likiwa Tanzania. Mm. Unajua football ya Afrika ni zaidi ya uwekezaji. Mipango. Jinsi gani ambavyo unazicheza mechi kwa mipango, kwa mikakati. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakikosa miaka kadhaa iliyopita ya nyuma. Okay. Kuzungumza miaka sita iliyopita, vilabu vyetu vikienda kucheza away na hawa Giant, tunakula goli tano, tano, yani ilikuwa ni hamsa, hamsa. Yani wewe ukipigwa goli nne, ukipigwa goli tatu, basi unaonekana umecheza vizuri. Hatukuwa na huo uhakika wa kwenda huko away tukapata matokeo. Lakini nowadays unatazama Simba anakwenda away, anapata matokeo. Yeah. Unatazama Yanga anakwenda away, anamfunga USM Alger mbele ya mashabiki 16. Hivyo vitu zamani havikuwezekana. Kwa nini naamini ubingwa unakaribia? Mm. Kwanza tulihitaji kuizoea hii michuano katika stage za juu. Tunataja Simba wamefika quarter final mara sita. Yanga sasa hivi wamefanya mfululizo. Msimjuzi wamekwenda finali kombe la shirikisho, msimu uliopita wamekwenda quarter final. This season tayari wapo hatua ya makundi. Mm. You never know wataishia wapi. Kwa hiyo ule uoga uliokuwepo kipindi cha nyuma tayari umeondoka. Sasa hivi watu wanaweza kubato na yoyote. Yoyote na matokeo yakapatikana. Umetolea mfano wa Mamelodi. Mamelodi dakika 180. Mamelodi hawajapata bao kwenye open play. Tunazungumza game mbili ambazo hazikuwa na pakome, hazina aucho, hazina kwasi otola yao. Na bado Yanga wamenyimwa bao ambalo ni halali. So Yanga alikuwa na uwezo wa kumondoa Mamelodi. Wakati draw inatoka ya Mamelodi, asilimia 99 ya Watanzania walisema Yanga atakwenda kukutana na aibu. Lakini ilikuwa tofauti. Ni kwa sababu tayari timu zetu zinaweza kutengeneza game plan ambayo ni sahihi na kwenda kuwasababishia matatizo. Weekend hii nilikuwa nasikiliza interview moja wamefanya watu wa Afrika Kusini, chombo kimoja cha habari. Wanasema sasa hivi hakuna timu inatamani kukutana na wananchi. Nadhani interview imesambaa sana this weekend. Kwa sababu hizo timu ambazo sisi tunazisifia hata zenyewe zinahofia sasa hivi kuja Tanzania kucheza na Simba na Yanga. Ni kwa sababu ya matokeo ambayo tumekuwa tunapata kwa siku za hivi karibuni. Lakini nowadays tunaonesha misuli pia ya kubakisha wachezaji wetu tegemezi. Leo Mamelodi sijui Wydad wanamtaka Mzizi, wanamtaka Stefani Aziziki. Wote wanabaki. Kitu ambacho before hatukuwaigi kufanya, hatukuwa na hizo muscles. Kwa hiyo nowadays virabu vyetu vinaonesha kwamba vinahitaji kwenda huko. Vinahitaji kupush. Kwa hiyo mimi nahisi ndani ya miaka miwili mitatu inawezekana ni mimi naye amini hivi. Lakini bado ninaamini. Nadhani ubingwa wa Afrika unakai. Naam. Leo tunapozungumza hapa kwenye draw. Yeah. Simba wako poti namba 1 unajua. Yes, ndio. Na Yanga Afrika wako poti namba 2. Kwa Champions League. Haiji tu kiraisi. Unapaswa kufanya kazi. Sisi tulikuwa tunakwenda kwenye mapoti wote tukiwa namba 4. Several times Simba wamekwenda akiwa namba 4, Yanga Afrika wamekwenda akiwa namba 4. Kwamba wewe unasubiri wapangwa wa ubora wa kwanza, wa pili, wa tatu, nyewe mnajazia kundi. Kwamba mtu wote sasa akitaka kupiga ndio akupige ni nyewe huko chini kwa sababu bora wenu kwa kawaida. Lakini juzi ni kwa rais wa TFF, juzi was it juzi kwenye finali nafikiria. Yeah. Anasema anawaambia watu wa CAF walipokwenda huko kwamba wajiandae msimu ujao. Kuna final, kuna dabi ya Simba na Yanga kwenye mashindano ya CAF, kwa maana ya kwamba ufunguzi ule watacheza Simba na Yanga, kwamba Simba atakuwa bingwa huko na Yanga atakuwa bingwa huko. Anapata wapi karejio? Unafikiri hata ya kuzungumza kwa watu kama timu zako hazifanyi vizuri unaweza kuambia watu hivyo? Ni ngumu. Lakini leo tunaamini wote sisi, siku moja Piso Mwasimane akiwa na timu ya Ahali aliojua hapa akasema hakuna timu inafurahia kuja kucheza na Simba Taifa. Simba umebadilisha uwanja wa Taifa, imekuwa ngome ngumu, eneo gumu kwenda kucheza. Yeah. Kwamba kila mtu anayekuja hapa anahofia, hasa unapokuwa na washabiki wake hapa. Huyo ni kocha wa Ahali na walifungwa goal la Mixon. Sio? Sasa hivi imefika hatua kuna klabu ya Tanzania, kuna klabu za Tanzania zinaweza zikatunishiana msuli na Ahali. Robo finali ya AFL. AFL. Yeah.
mbili mbili hapa, moja moja Misri. Mm. Simba umetoka kula ugenini? Yeah. Si ndio? Hivi Ahli ndio timu ya karne, ndio timu bora tunapozungumza hapa sasa hivi. Mm. Si ndio? Simba wanaweza wakabato nao kwa kiasi hicho. Ahli waliwahi kufunga Yanga kule bao 5 sio 4, wakaja hapo kwa kufunga goli moja na pasi zinafika 500 pale. Na Simba kwa wanahesabu pasi. Lakini leo hawawezi kuja kufanya hivyo. Hawawezi, unajua tunako kwenda ni sehemu ngumu kwenda kucheza. Wanabeba na mapipa. Wanakuja na msosi kabisa kwa majamani huko, msifanye mchezo. Unanielewa? Tuliwasema hapa Tripoli sio nani, wana kila wanachokuwa nacho. Wamekuja wamelala yombo hapa. Mm. Haiwi kwa bahati mbaya. Sawa, hivi vilabu vimesogea. Leo hatuwezi kuisema Yanga ilivyo namna ilivyopita kwa sababu vilabu, ndio maana tunasema wacheza na CB hizo, Yanga watavuka bwana. Yeah. Wacheza Yanga watavuka kwa sababu Yanga wako juu, na hata tukiona wanacheza wanasema Yanga kacheza na Kibonde. Sio kwa nini anacheza na Kibonde? Kwa sababu yeye uwezo wake huko top. Kwa tuviamini vilabu. I believe wala sio mbali sana. Sio mbali sana. Mm. Inawezekana kadi tunavyoona sisi karibu. Of course ndo sehemu mzee ngumu hiyo, kufika nusu finali na finali ni sehemu ngumu kwa Champions League na Confederations Cup. Yes. Lakini kwa heshima tuliyokuwa nayo sasa barani Afrika, sisi ni miongoni mwa timu tishio, timu zetu mbili zinazocheza. Unajua kwa mfano kama mechi ya mwisho ambao Simba alitolewa robo finali dhidi ya Wydad. Mimi mpaka kesho naamini kama Onyango angekuwa na mechi nzuri, basi Simba angemuondoa Wydad. And then naamini kama Simba wangepata mshambuliaji sahihi kwa kipindi kile, a number 9, a real number 9, Simba wangesonga mbele. Ni quality kidogo tu ambayo iliwakwamisha wao kuweza kuvuka. Vivyo hivyo hata mechi ya EFL dhidi ya Alkayo. Yeah. Lakini kwa sasa unaona Simba wana uwezo wa kutoa dola 200,000 wakamchukua Ateba. Tena kutoka Warabuni, timu ya Algeria, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kamerun ambaye ameitwa AFCON. Wamemleta pale. Leo Simba wanakuonesha wanaweza kutoa dola 200,000 wakamleta Mpanzo. Mchezaji ambaye ametoka kufanya trial KRC Genk, timu ambayo inaongoza ligi kuu Belgium. Okay. Wamemleta hapo. Leo unasikia Simba wanahusishwa pia na mtu kama Kinzumbi. Ni quality ambayo siku za nyuma hatukuwa na uwezo wa kuchukua wachezaji wa design hiyo. Lakini huku pia utambue wewe ukiwa unaleta quality na wenzako pia kule wanaboresha. Na sasa hivi wanachukua tena huko nje Ulaya wanarudisha huko. Kwa mfano, hiyo nimeichagiza. Kwa mfano nitakwambia mfano. Ndio. Wydad wamesajili wachezaji. Wengine wameotoa Euro. Kwa mfano kama Mbaye Niang. Ukiwa unasema wewe ukumbuke Wydad msimu huu washiriki mashindano. Unasikia? Wameleta sio akina Mbaye Niang, wamewasajili. Kuna mchezaji wamemtoa Ufaransa Ligi 2 Dijon wamemsajili. Lakini leo wana struggle nao wachezaji. Mm. Sometimes kusajili wachezaji kwa bei kubwa sio hakukufanyi wewe kwenda kuachivu hicho unachokitaka. Niliwasifia sana hapa Tripoli, wamemsajili Mabululu kwa bilioni 4. Mm. Lakini Mabululu kaja kufungwa na Kibu Denis ambaye alisajiliwa kwa shilingi milioni 170. Sometimes unaweza kusajili wachezaji kwa gharama kubwa. Yeah. Lakini usifanikiwe. Tunawaheshimu hao Magiant, wana muscles, wana academy ambazo ni nzuri, lakini kinachowafanya wao wafanikiwe ni mipango ambayo wamekuwa nayo kwa muda mrefu ambao sisi tulikosa. Lakini nowadays na sisi tunaonesha kwamba tumeanza kuijua hiyo mipango. Naam. Labda mimi niongeze kwa sekunde chache kabisa kamanda, ndio. Yes, niongeze muktadha. Ungenipa za kutosha kama hivyo. Haya, sawa. Unajua muktadha ni jambo la msingi sana. Ndio. Tunapozungumzia kwamba klabu zetu zinaweza kubato na hawa Magiant. Mm. Tukiongelea Yanga walichofanya na walichofanya dhidi ya Sundowns, tunasahau kwamba whatever it was, kama goli alikuwa goli, lakini aliyepita kwenye ile tie alikuwa ni Sundowns, sio Yanga. Ndio. Sawa. Tunapozungumza kwamba Simba ametoka sare na Ahli, lakini Simba hajawahi kumtoa Ahli kwenye knockout stage. Ndio. Sawa. Tunapozungumza kwamba Yanga ameitoa timu ya Uarabuni. Mm. Walichofanya Yanga dhidi ya Club African. Ndio. Is equivalent to walichofanya Simba 2003 dhidi ya Zamalek. Mm. Sawa. Lakini sasa wakati tunazungumza sisi kwamba tunaziona dalili,
hata wenzetu pia wana yani sisi tukipiga hatua tatu Ahli yeye anapiga hatua tano au kumi. Sawa. Zamalek yeye anapiga hatua sita au saba. Kwa hivyo inawezekana on paper. Lakini ni uhalisia. Ukiuhalisia ni vigumu na sio epesi huu ambao tunauzungumza. Na hakuna anayezungumza hivi kwa lengo la kuwakatisha tamaa. Ni kila mtu kuelewa ukweli ukoje ili ujue kwamba standard ya kubeba ubingwa wa Afrika sio jambo jepesi kwa sababu wewe wakati unapiga hatua yako moja au mbili wenzako kule nao wanajie. Kuna mtu kwa mfano kama Pyramids kwa hatua aliyoko. Wame invest a lot of money. Sisi kama tunambakiza Aziz Ki, Pyramids wao wana uwezo wa kuja kamanda, kuchukua. Simba na Yanga ni washindani wa kweli katika michuano ya ngazi ya vilabu barani Afrika ama sio washindani wa kweli? Hatujafika bado hatua ya kuwa washindani wa kweli. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Ni sawa sawa, Jeff yeye anaamini wakati Yanga ikiwa na Kondichi walifungwa bao 4 kule wakaja kufungwa bao 1 hapa. Ni sawa sawa na leo wakikutoa, yes wamekutoa. Lakini kwa kutoka sare ya 2-2 na 1-1. Ni kitu cha sawa sawa. No, elimination is elimination. Umetolewa. No, lakini tunachosema kwamba tunakaribia wakati huo tulikuwa tunatolewa kwenye hatua za mtoano tu. Jumelani unaongelea mbinde, yani ule mbinde ambao yani, hatua za mtoano. Kukatalii kwamba hatukaribii. Yanga Africa wamewahi kufungwa hapa nyumbani na bao 1. Wakaenda wakafungwa ugenini bao 2-1. Kama nakumbuka mechi moja hivi Ngoma Mzimbabwe alifunga bao la kichwa baada pasi nyingi mno cross ya Juma Abdul. Sawa. Lakini baadaye wakafungwa bao la free kick nafikiri. Ikawa 2-1 wakatolewa. Washawahi kutolewa mpaka kwa penalty kwa wakati. Lakini alikosa penalty. Yeah. Wakati fulani unaona kwamba tumetolewa kwa kufungwa nyumbani na ugenini. Kuna wakati unasema tumefungwa lakini yes tumecheza vizuri. Lakini leo tunachozungumza sisi vilabu vyao vikisema vinakwenda kucheza na Simba na Yanga wanahofia kwamba bana tukienda pale tunapoteza na wanakuja hapa wanapoteza. Kama inawezekana hivyo ambavyo haikuwa inawezekana zamani then tumepiga hatua. Ndio tunachokizungumza. Tukiwa kwenye kuambinde ile. Tukiwa kwenye kundi moja Simba wamewahi kuwa kwenye kundi moja na Ahli na akaongoza kundi Simba lakini kwa alama 13 huo msimu Ahli alichukua ubingwa. Sawa. Tumewahi kuwa kwenye kundi moja na Ahli huko before tukategemea kama tutawafunga Ahli si tuwe wa kwanza kwenye kundi. Hatujawahi huko nyuma kama tuliwahi kufika finali 93 kuongoza kundi is nothing. 93 tunazungumza kundi la Champions League na 93 hatukucheza finali ya Champions League. 93 yani kwangu mimi ilikuwa finali ya Confederation. Kufika finali ni kitu kikubwa kuliko kuongoza. No. Kuna mashindano haya yana ubora tofauti kidogo. Yeah. Yani wote tunakubaliana kwamba shindano la Champions League ndio shindano bora la vilabu kwenye continent husika. Yeah. Kwa mfano ndio. Alafu inaofuata ndio inakuja Confederation. Whether unacheza wapi au wapi lakini ukishakuwa wewe ukikosa nafasi ya Champions League then unachofuata ndio Confederation. Kumbe kwenye Champions League ndo kwenye majanti. Hasa ukienda huko ukapambana na hao watu kwa group stage, uka top group, then wewe ni giant. Kwa mfano hakika kabisa. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.